Mama nimechoka, wacha nilale. Na sulale. Lala. Kwenda huko. 370,000. Nilijaribu ya kwanza wakanigonga. Hili ndio hii. Anataramusha kiyongo. Sasa, nasika uingie nani change maisha yako leo? No. Mimi ama huyu? Huyu, nasika huyu. Luchi baby. Mwami, yose sebo noli buso mahomayika. Hunduzi ya hubuso mazo hendi. Yose sebo noli buso mahomayika. Wamwe neubu imbingo mchaina. Kongo. Pereka huko ndoto zako. Mr. Longo wangu wapi mama?